Ripotiwa kufariki katika maeneo tofauti humu nchini kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Calvin Chitwa, ni kwamba katika maeneo ya Chesogon, kaunti ya Elgeyo Marakwet, miili kadhaa ya watu waliosombwa na maji bado haijapatikana, huku shughuli za uokozi zikitatizwa na mvua kubwa. Walichokiona usiku kuamkia leo katika eneo hili la Chesogon kwenye mpaka wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Mshirikishi wa usalama kanda ya bonde la Ufa George Natembea aliyezuru maeneo athirika ameridhia jinsi hali ilivyokuwa mbaya, akitangaza vifo kadhaa kufikia sasa. Watu ambao tumedhibitisha kwamba wamepoteza maisha ni watu 4. Mtu mmoja ni upande wa West Pokot. Mnajua hii center, the epicenter hii kitu iko katikati ya two counties, West Pokot na Elgeyo Marakwet. So upande wa West Pokot ni mtu mmoja, mama amethibitishwa amefariki. Ni fact tumepata ripoti saa hizi tukikuwa hapa, na bado tunaendelea kuangalia maana kuna sehemu zingine ambazo hatujafika. Ikiwa mkasa huu ulitokea majira ya jioni, Natembea anasema watu kadhaa hawajulikani walipo. Kazi ya uokozi na kutafuta kama kutakuwa na miili zingine pia inaendelea. Mnajua kulikuwa na police post hapa, Chesogon police post. Ilikuwa na askari 9. Kawaida huwa inakuwa na askari karibu 18, lakini wengine walikuwa wameenda off, wengine wako leave. Kwa hivyo kulikuwa na askari 9 hapo. Kwa sasa wale ambao wamepatikana ni askari 8. Bado tunamtafuta mmoja ambaye hatujapata. We would like all those people who are there watafutiwe alternative land, wa serikali ichukue hiyo ipande miti na itafutie wananchi kwa sehemu iko safe na kuhakikisha kwamba wamesettle hawa. Hiyo ndio itakuwa permanent solution. Kaunti zingine pia zimenakili vifo. Kaunti ya Narok watu 2 wamesombwa na maji, huku mmoja wao akiwa mtoto aliyepigwa na radi, mamake na ndugu zake 2 wakiponea. Katika kaunti ya Kitui watu wengine 2 pia wamekufa maji. Haya yanajiri wakati ambapo idara ya utabiri wa hali ya anga imeendelea kutoa taarifa kwamba maeneo mengi nchini yatazidi kupokea mvua hadi mwishoni mwa mwezi huu wa 4. Calvin Chitwa, TV47.